Ruto anataka wakiusa kama airport, Ruto anataka mtu anapeleka na maji. Kama for example, wakiusa kama ni 40 billion. Anataka mtu anapea 10 na 30 anachukua. Lakini Gachagua akiusa 40, Gachagua atachukua mbao, Ruto pia chukue mbao. Hiyo ni reason why anataka Kindiki. Na hata kama unataka kujua, Ruto atakaji mtu anasema no. Anataka watu wanapeleka tu na maji. Na maji kila saa. Hiyo ni reason why anataka Kindiki. Na hii pesa wanatoka nae China hii. Hii pesa wanatoka nae China. Ama hii pesa kama walisausa airport. Ndiye hii pesa inaingia central. Na Ruto amesajua, umejua wajaluo wanasema tuko kwa serikali. Na majority wamekataa. Atuko kwa hii serikali, atuko kwa hii serikali. Ruto amesaona. Kuconvince jaluo ni ngumu. Kuconvince jaluo ni ngumu. Sasa anarudi central, indirect kwa Kindiki. Anataka tu, unaona wale wa MPs 48. Ruto amechukua, anataka kumalize project zote za Uhuru. Wakisa kuja hapo, ndi atakuja seme, nani alitengeneza hizi vitu, watu wa central watamuambia. Nataka kumuambia wa Kenya, we unaniangalia hapa, kama Ruto hii ni tamu yake ya kwanza na kila mtu analea. Ile tamu yake ya pili atachinja kila mtu. Atawa watu. Ruto ni kama kijana mzuri sana. Eh? Kitu anafanya ni watu wa Mount Kenya. Ni kijana kuna kila kitu akona gari. Na umeoa uko na wasichana wangapi? Wawili. Ya kwanza amezapea mimba amekataa kuchukua responsibility. Tena ya pili anataka wewe utakubali. Gachagua amefukuza. Tena anataka Kindiki. Watu wasema kweli walaniwa. Ruto anakaa kama Kinjiki zile ngwale ule ya kijana ule medicine man in the said. Anadanganya vile ule Kinjiki zile ngwale alidanganya watu ni ule maji maji time. Waende River Rufiji watu wachukue nini maji na unga. Alafu ita protect bundu risasi wapi? Hiyo ndiye kitu Ruto amefanyia watu wa watu. Watu wa central. Saa hii hakuna mambo ya ukabila. Tuende twende nasema hivi ukijua ule mtu atasimama na Ruto aende home. Na kama watu wa central watakubali hii, wataumia. Na sisi kuna tutaumia. Nikikuja kwa yababu, alafu niende tu. Nasikia kuna mtu anasema lai, alai, alai. Wana lai alikuwa nani? Uisa lai, huyo. Wawia, anatoka wapi? Na sangapi anongea na babu. Bwana bloga, wei kujupinge siasa hapa Jakalana. Anaitwa yeye ni bloga. Wewe, kama umeshindwa, baba akienda, wei pia unaenda. Na baba amesende yu. Chama imeachwa nyongnyongo. Anyangnyongo hataki watu kama huyo lai. Huyu is a lie kwanza. Hati yes. Ati anasema ati babu ndiye pro, babu ndiye contractor na babu ndiye babu ndiye okay. Babu ndiye kampuni. Gachagua alisema Kenya ni kampuni. Hey, hawa. Gachagua alisema mboba muone kumwambia Gachagua. Nataka kumwambia ukiona mwenzako kijana mwenzako anakuja juu acha kukubali kuja pole pole ba. Utakimbia. Utasawa hata mahali unatumia ati Sakaja ni anakutuma ama ni nani? Sakaja kama anakutuma na hii pesa anasanya shilingi 5,500 ya lunch anapeleka wapi? Wa impeach Gachagua kwa nini? Eh? Anapeleka wapi? Na yeye anaongea kama nani kwa babu? Kama unatuma na wale wa ODM wachaje tunajua hao watu. Wewe bwana koma bwana. Koma vile ulikuma matiti za mama yako. Eh hawa. Yaani mimi. Si mchezo. Achana na babu vile matako simeachana bwana. Bwana muambia lai, achana na babu vile matako simeachana. Eh hawa. Usiku pole pole. Eh pole pole. Achana maneno mingi. Mosi muone. Muone huo ni muone. Nataka kumwambia babu. Watu watu kama lai utumwachie. Aje tu na lai bwana. Achana umuntu kiateka unambona unungana kiateka. Alai wewe kama unataka ujue kitu hujawaiona. Wewe gusa babu. Babu usiongee na lai. Atakimbia mpaka kama huyu president wa Uganda ninatambua babu. What about you? Wewe ni nani? Unakuja Nairobi unasema babu nani? Babu ya matako yako. Babu ya matako yako wewe pia ndio utaingereza kampuni yako. Wewe ni wandike watu sawa? Tulia, tulia, tulia. Pige kofi. Wanao watu.